constituency, the Honorable Senator Beth Mugo, who served her term in this parliament and also served a term in Senate and is still remembered because of this great institution that she founded, Beth Mugo Institution. Beth Mugo High School is an example of what NGCDF can do. And as we discuss, wale watoto pale mashinani. Lakini ukiangalia NGCDF, vile ambavyo tunafanya kazi, vile ambavyo mwananchi yule mama wa kule chini kabisa anaweza kumfikia mbunge ama mbunge anaweza kufika kule mashinani na kuweza kusaidia hawa watoto waweze kupata elimu. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kama kwangu katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, ni dhahiri ukitembea utajua kweli mgao wa NGCDF unafanya kazi. Ukiangalia pesa ambazo ziko na magavana, na nimeona wabunge wengine wamesema ni kusikizana, labda gavana achukue za chuo kikuu na wabunge wachukue shule za high school na secondary. Lakini utaona ya kwamba utumizi mzuri unaofanyika katika njia bora zaidi na unaokuwa ni mfano. Na hii tutamkumbuka nao Rais Mwai Kibaki hayati, pamoja na yule mbunge ambaye aliweza kuleta hii nasaha ya kuhakikisha kwamba pesa imefika mashinani. Kwa hivyo kusema Mheshimiwa Esther Passaris anasema pesa yote yako kwa mfuko moja, itawekwa kwa mfuko moja, itafikia vipi watu? Tulipigana ili iondolewe kwa mfuko moja iweze kufika mashinani ndio iweze kupitia kila mmoja. Mheshimiwa Spika, kuna magavana wanakalia pesa, hawezi toa hizi basari. Labda tuanze kuzingatia kufikia hizi pesa ambazo haziwafikii wananchi, na labda tuanze kufikiria zile ambazo zinafanya kazi kama za wabunge zianze kuongezwa ili tuweze kufikia wananchi kwa ndani kabisa. Mheshimiwa Spika, leo ukienda katika kaunti zozote umuulize yule mama mboga, yule mtu wa bodaboda, mara ya mwisho alikutana na gavana wake ni lini? Hawezi kukuambia. Atakuambia hata ofisi hawezi karibia kwa sababu anafukuzwa kama umbwa. Lakini mheshimiwa mbunge akiingia katika yale maeneo anafikiwa haraka kwa sababu yanaingia mashinani, anaingia chochoro ambazo magavana hawezi enda. Hawa magavana wataingia hizo chochoro wakati wa kura. Lakini hao wabunge wataingia wakati wa kura na wakati watakapotoa ushindi kufika pale mashinani. Kwa hivyo mheshimiwa Esther Passaris, wazo ni nzuri lakini si wazo ya kuifikiria katika Kenya ya sasa. Si wazo ya kuifikiria katika Afrika ya sasa. Ni wazo ya kuifikiria wakati ambapo nchi hii ufisadi utapigwa vita ile vile inavyotakikana. Siku ambayo tutamaliza ufisadi ndio siku ambayo labda utaleta wazo kama hilo, kwa sababu bila ufisadi pesa itafika. Lakini ukisema tuweke kwa mfuko mmoja, tumepatia mtu mmoja nguvu ya kusema ni nani atapata. Leo niko kwa serikali, kesho naweza kuwa upinzani. Nikiwa upinzani niende kuomba pesa ya watoto wangu kule Nyali, wataniangalia na jicho la upinzani? Kama hanipendi ataniangalia na jicho ambalo la kuonesha mimi sina haja na wewe, weka jipange. Kwa hivyo mheshimiwa spika, mimi nataka kusema wazo lake ni nzuri, si wazo ya karne hii, ni wazo ambayo itafanyika katika siku za usoni wakati ambapo tutakomboa nchi hii katika minyororo ya ufisadi na kuhakikisha kila pesa inaweza kufikia mwananchi. Shukrani sana mheshimiwa spika. MP mheshimiwa Karachonyo. Thank you Mr.